Mambo vipi mtu wangu, karibu tena tuweze kupeana zile update za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kubwa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Kama hujagusa neno subscribe bwana, unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, kwa sababu ndizo zinachukua nafasi sasa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga, taarifa hizo utazipata hapa kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Alafu pia Simba msimu huu utasajili wachezaji 4 wa kigeni. Taarifa hizo tutakujia hapa na majina haya wachezaji 4 wa kigeni, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Na kwa upande wa Yanga navyo pia ni hivyo hivyo, watakwenda kusajili wachezaji ambao watakwenda kuwasaini kuelekea dirisha kubwa la usajili, na wachezaji hao pia ni wa kigeni takribani 3. Ni wakina nani hao? Taarifa hizo zote sisi tutakuwekea hapa katika channel yako ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Bwana, karibu tena kwa ajili ya kupeana zile update ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Leo nimekuandalia taarifa hii kutoka pale katika kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Baada ya kukosa ubingwa wa shirikisho, Simba waamua kujivua gamba na kuingia sokoni kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasaidi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kumbuka Simba ana nafasi kubwa kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi kuu ya MBC. Hivyo msimu ujao atarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio maana kwa sasa ameanza michakato mapema kutafuta nyota ambao atakwenda kuwatumia, ama Simba itakwenda nao katika michuano hiyo ya kimataifa ya klabu bingwa vilabu barani Afrika msimu ujao wa 25 na 26. Kumbuka Simba pia umepata wazabuni wapya. Jeruti Company wameka mzigo mezani bilioni 38. Hivyo Simba msimu huu watafanya usajili wa kufudu kuelekea dirisha kubwa la usajili. Leo na kuletea taarifa hii hapa, ambapo Simba wapo hatua ya mwisho kuinasa saini ya MVP wa ligi ya Zambia. Si mwingine, huyu ni Owen Tembo ambaye anakipiga pale kunako klabu ya Power Dynamo pale nchini Zambia. Miongoni mwa washambuliaji bora kabisa namba 10 kunako ligi kuu ya nchini Zambia. Huwezi kumwacha kumtaja Owen Tembo kunako klabu ya Power Dynamo, na pia ni yeye ni MVP wa ligi kuu ya pale nchini Zambia kutoka kunako klabu ya Power Dynamo ya Zambia, ambako hiyo timu ya Power Dynamo pia alitoka Joshua Budo Mutale, kama unakumbuka enzi hizo alivyokuja kucheza na klabu ya Simba hapa nchini. Hivyo Simba wanaifukuzia kwa udi na uvumba saini ya Owen Tembo, MVP wa Zambia, ili kuja kuchukua nafasi ama kuwa mbadala wa Jean Charles Ohua katika namba 10 pale uwanjani, ama viungo wachezesha timu. Simba umefikia maamuzi hayo baada ya kukosa mbadala wa Jean Charles Ohua, yani namba 10 ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, na huku macho ya kocha Fadlu Davis yakatua kwa MVP wa Zambia Owen Tembo, ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya kiungo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kuwa kama mbadala wa Jean Charles Ohua. Jean Charles Ohua akiwa yupo, basi Owen Tembo anashikilia dimba. Basi hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee na kukufahamisha wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ni kwamba Simba wanaikomalia ama wanaiwinda saini ya Owen Tembo, MVP wa ligi kuu pale nchini Zambia na kunako klabu ya Power Dynamo, ili kuja kuwa mbadala wa Jean Charles Ohua kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Simba wamezamiria haswa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kumbuka baada ya kukosa ubingwa wa shirikisho amekuwa na hasira, na kwa sasa anaboresha kikosi hasa kuelekea msimu ujao wa 25 na 26 kwa upande wa ligi kuu ya MBC na kwa upande wa michuano ya klabu bingwa ya virabu barani Afrika, kwa sababu Simba ana
nafasi kubwa kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi kuu ya MBC. Hivyo msimu ujao atarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Asiposajili huenda akatoka kapa tena kama msimu huu uliomalizika. Basi hizo ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama hujasubscribe wewe bwana, unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakufikia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka Faisal Salum ataondoka kunako klabu ya Azam FC mwishoni mwa msimu huu. Anaelekea wapi? Na inasemekana tayari amesha saini klabu moja kubwa hapa nchini. Je, ni Simba ama Yanga? Taarifa hiyo itakujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umegusa neno subscribe, hivyo gusa tu neno subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Basi leo tulikuletea taarifa hii kuhusu Simba kumshusha MVP mwingine kutoka pale nchini Zambia, na si mwingine huyu ni Owen Tembo ambaye anakipiga pale kunako klabu ya Dynamo Power pale nchini Zambia, ili kuja kuwa mbadala wa Jean Charles Ahoua kunako klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba kwa sasa hawana mbadala wa Jean Charles Ahoua, yani namba 10 typically. Hivyo wameona watue kwa Owen Tembo ambaye ni MVP kutoka pale katika ligi ya Zambia na kunako klabu ya Power Dynamo pale nchini Zambia. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao huenda tukawaona wakivalia jezi ya mnyama, jezi nyekundu na nyeupe mitaa ya Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Na kusitu mtu wangu, rafiki yangu, gusa tu neno subscribe. Taarifa zote za usajili utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili tu na maswala ya usajili. Kama taarifa hizi za Owen Tembo kuhitajika kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni taarifa ambazo huwezi kuzikosa mwendelezo wake, na mpaka natua tutakujulisha hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Subscribe tu ili uwe mwanafamilia wa channel hii.